Conan, good. You have the NIV? Bible? Okay, good. So, tumepata ujumbe, first of all, word of encouragement, tumekuja ikatuambia kwamba bila msamaha, na hiyo uwezi operate, na hiyo ni ukweli, bila msamaha, as a Christian, you cannot function. Tuanzie hapo. Kitu ya pili, ujumbe imekuja ikatuambia kwamba ukitaka kujua, unaanza kukosoa mambo, jua sasa umeanza kuona ukosa. Ukianza kuona afadhali ukae na usitoe mama sisi ni dark skin. Sawa, no, ni joke. Ukiona kwamba unaona ni kama sisi ama pengine sisi tuna ni so it is okay. The way you carry it is also will be carried like that, eh? But hata sisi hatufanyangi kwa akili zetu. Sawa. So ni very dangerous ya kwamba kama unaona umesema watu wanakaa kwa dhambi alafu ndio wanapiga Uganda. Hiyo ni very very dangerous. Na kwanza venye Uganda simu inaingianga 50-50. Na kwanza 50-50 chance. Bado wameenda mahali ama nini? It is okay. Wewe unajua. Kwa Genesis 3. Tafadhali usiseme ni kitu yenye unajua please. Tuanzie hapo. Genesis 3, Eve alienda kukula apple. Msiseme ni kitu yenye mnajua, tulieni, relax. Sawa, mtulie, nataka kusonga vizuri. So, wakati, na shuku tuko wengi, wakati tunasemanga kwamba, Eve alikula matunda alafu akapelekea bwana yake. Sasa, Adam. Mnaonanga Adam alikuwa wapi? Huko tu anapiga lapsi. Ali was just around. Mimi na imagining Adam alikuwa kwa nyumba. Eve alikuwa na nyumba. Sawa. Pale alikuwa na wanalala. So Eve alikuwa ameondoka, amenda malabza zake. So akakuja akakula kauma hiyo matunda alafu akasema na ingetamu acha nipeleke. So mimi na assume alicover some distance. Sawa. Tuko watu hapo walikuwa na mimi hivyo. Alicover distance fulani ndio afikishie Adam. Sawa. Bible verse 6 inasema mwanamke. Yeah, Genesis 3:6. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Now, tukisomanga hii part na blaming Eve, wacha leo to blame Adam kidogo. Sawa. Alisema alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe na akala. Please nisome kwa kizungu. Jimadu. Kama hiyo ni NIV. Najua kama ni NIV. Sawa. Soma tu verse 6. The woman saw that the fruit of the tree was good for food and pleased to the eyes. The eyes, And also desirable for wisdom. She took it some and ate it. She also gave it some of it to acha nianze tena. Then the woman saw that the fruit tree of the tree was good for food and pleasing to the eyes and also desirable for gaining wisdom. She took it some of it and ate it. She also gave it some to her husband who was with her and he ate it. Then the apple. Back apple too. He also gave it to her husband who was where? With her. Alikuwa hapo. Bible inasema Adam alikuwa hapo. Eve anakula, Adam ako hapo. Alichukua kauma, akasema ni tamu, hakusonga. Adam was with her. Sasa kwa tunafaa tujiulize. Na hiyo kitu yenye tunafaa kwa kila mmoja wetu ambao sasa tunaweka salvation. So for example kama mimi nasema wewe unajua Doro akifanya hivi mimi ni nini? Pengine pastor wote unasema Rejo akinikosesha mimi ni nini? Sijui nani mwingine Jonathan unasema Esther sijui akifanya nini mimi ni nini? Please, shetani akiongelesha inasema aliongelesha Adam. Aliongelesha nani? Eve.
Imagine kama Adam angeacha Eve aingie kwa hiyo ngori, wanaume si tungeponea. Ama. Situngekaa tu Garden of Eden. Mtengeneze bibi mwingine. Lakini Adam akakubali. Imagine alikubali kuingia kwa dhambi yenye si yake. Bila kujua. Shetani anaweza ongelesha kama ni for example mimi na pastor, shetani anaweza niongelesha mimi na nikuingize wewe. Tena akuja niambie na pastor wote anipendangi, ni mimi ameongelesha. Mimi na u alafu napeleka ubaya. Kwa Pastor Walter. Na inaweza fanyika kwa kila mmoja wetu. Shetani aliongelesha Eve peke yake. Hatujui mbona akoendea Adam. Hiyo ni story for another day. Tutajua mbona. But aliongelesha Eve. Na Eve ndio akakubali kuingia kwa dhambi na akaamua hata ingia kwa hii dhambi peke yake. So ndio kwa maana tunakujanga, wewe unaingia, wewe shetani anakuongelesha, unaingia kwa ubaya, unaingiza mtu wako. Kwa hasira. Unaingia kwa sijui nini, unaingiza watu. Unaingia wewe mwenyewe shetani anakuongelesha. Personally unataka kuingiza kanisa mzima kwa ngoni yako. Be very careful. Be very careful. Ni kwa maana wanasemanga we need to be our brother's keeper. Ya kwamba ukiona mtu hiyo kitu anasema, ukiangalia na Bible hai make sense, mwambie wewe wacha. Hiyo kitu yenye unasema wacha. Mimi naendelea kulinda. Because najua nikijaribu kukufuata. Nikijaribu kufuata hiyo kitu yenye unajaribu kuniambia, mimi pia naingia kwa hii ngori na wewe na wewe. Na hivyo ndio Adam alikuja mpaka akafukuzwa na Eve. Adam alikuwa right there. Lakini ukumbuke kwamba yeye alikuwa amejilinda, yeye alikuwa amekaa hiyo garden peke yake. Alikuwa kuna uhusiano mzuri na Mungu. Alikuwa analinda moyo wake. Maki ile wakati shetani aliongelesha mtu mwingine, yeye akaingia kwa dhambi. Be very careful that mtu mwingine, ubaya ya mtu mwingine, hasira ya mtu mwingine isikuingize wewe. Mtu kama ameamua kuwa na ubaya, unaweza mwambia please, hiyo ni ubaya uko nayo na ni wacha. Akikataa ukiona ni kama anataka kuanza kugombana na wewe, wewe mwambie wewe ni sawa. Linda. Usikubali. Ukiona for example unajaribu kufanya mtu aelewe kitu fulani na anashindwa, saa zingine una kwa sababu wewe ndio utaingia kwa ngoli. Wewe ndio sasa utaanza vikwazo, utaanza hasira, ugomvi, unaanza kunini. Sawa sawa. Alafu kitu kingine, tukienda tu verse 4. Kuna kitu Mungu aliambia Cain. Tena hii msiseme mnajua please. Mnakumbuka Mungu aliambia Cain nini kabla uwe hapa? Kwa hapa. Pale nasema dhambi iko. Iko verse 6, eh? 4:6. Sawa, acha 4:6. Bwana akamwambia Kaini, "Kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema, utapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde." Sasa wacha tulete hizi vitu mbili. Tuone kama Adam angeweza kuishinda. Please. Jimadu nisome kwa kizungu. Kwa NIV inasemaje? Hiyo verse. Ah, nisome verse 7. 4:7. 4:7 inasema. If you do what is right, you will not be accepted. Mm-hmm. But if you do not do what it is right, sin is crouching at your door. It desire to have you, but you must rule over it. You must rule. Nilipenda hiyo version. You must rule over sin. Ya kwamba ile kitu yenye tunasemanga hii dhambi imenilemea, hiyo ni uongo. Sin should not rule over you. Hiyo tunakwanga, ukisema dhambi imenilemea, hiyo ni kama tumekubali, tunaingia kwa hiyo dhambi na hatutaki kutoka. Tukiambiana tu ukwe, kwa sababu, Jojo unaweza piga babako? Sure. Yeah. Unataka kujaribu, tuna after lunch. Kwanza utakula, sawa? Alafu tutaona. But, Pastor Walter rules over Simba. Ivo, yani unafaa kuwa, yani, ako within, hakuna kitu inaweza kufanya unless uruhusu. So for example, tuseme Pastor Walter,
Sema Pastor Walter umelala 444. Jojo anaweza kuja akuja kutandike kofi. Alafu mbi? That is all sin can do. Lakini sisi tunalala tu hapo na kupiganga tu kofi. Jojo anakuja na sisi wewe unapiga tu kofi. Jojo anakujanga na kupiga tu kofi ati aki Jojo amenilemea. Hapo tuna hiyo ni lugha ya shetani. Wakati nasema hii kitu imenilemea, sasa hivi nyenye tuko ni nini haujui, and you know that you can ask Jesus for help. So ukisema imekulemea, imelemea pia Yesu. So it means utegemee Yesu, it means unajitegemea, it means unataka kufanya, it means ni aje nimekuwa, ni wewe tu unafanya nini? Unataka kufanya. But genuinely kama tunataka kuwa genuine Christian, sin haifai kuwa inatutawala kabisa. Hata ifike kwa mlango, unaiona, unasema, hasira hata kama inakuja, unajua na niko na right ya kukasirika hapa. The moment unaanza kukasirika, sin. Inaanza, ukumbuke example ya Jojo, anaanza kufanya nini? Kukupiga kofi. Watu wakikuja wanakuuliza wewe, nini mbona Jojo anakupiga kofi? Si wewe unafaa uweze, unamchuna kidogo anafanya nini? Anatoroka. Tafadhali tukumbuke hizo mbili. So what if Adam angejua hivyo? Aseme ya kwamba na hii rule tulipatiwa tusikule, hata kama wewe umekula, wewe kula peke yako. Mimi najua chenye Mungu alisema na sitaki kumkosea. Mbarikiwe.